Wavunaji watafurahi pale watakaporudi, wakiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Wakati wakuna uwe mujiza, ninaomba kila mmoja mahali hapa aliposimama, kama kuna dhambi yote inayompesa, kama kuna dhambi yote inayomhangaisha, Yesu ninaomba ikome maishani mwake, kwa sababu amejisalimisha maishani mwake mikononi mwako. Wewe mujiza, usimpite mtu yote, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mama, Baba, kwa sababu amesalimisha maisha yake mkononi mwako, nitendee muujiza wa ushindi wa dhambi. Na wale walio katika nyumba zao, walio katika biashara zao, walio kona fulani katika eneo linalozunguka mkutano huu, kama wamesalimisha maisha yao mkononi mwako na wamesimama pamoja nasi, Yesu, watendee muujiza kwa ajili ya dhambi na wasita. Watendee muujiza ili maisha yao yabadilishwe, wafanane na wewe, na wewe tayari kufurahi tunapokuja katika ufalme wako. Jioni ya leo tunapotawanyika na kuelekea katika majumba yetu, amani yako na ulinzi wako uambatane na kila mmoja wetu, na kesho masaa ya jioni utulete tena ili tuisikie sauti yako. Tunza afya zetu, bariki biashara zetu, bariki kazi zetu, bariki familia zetu, leti amani na utulivu katika nyumba zetu, ili jina lako liendelee kutukuzwa maisha yani mwetu, na tuendelee kuja kwako tuisikie sauti yako. Furaha wataipata wakati wa mavuno, wakati wa mavuno.